vijana wote ambao wamejiunga na teams baribari, na tunawataka kuwazii na kuwa encourage na kuwapatia motisha ili waweze kufanya hii mambo kuanzia hii Januari tukierekea mpaka Disemba. Tutatia bidii, tutatia nguvu zaidi tuweze kusupport vijana wetu ili wakuze talanta zao. Pia nimeona ya kwamba hii msimu wakati ya Christmas mpira imechezwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Mpaka yule kiongozi ambaye anatutatiza tumeona alikuwa kwa kucheza mpira. Yule ambaye anaitwa Raila Odinga tumeona alikuwa anacheza mpira na tunasema yeye ni mzuri. Kama anaweza kuiga hiyo mfano, awache kutisha serikali. Kama leo tumeona amesema ati ya kwamba kuanzia mwaka ujao anataka kuita maandamano. Mnataka maandamano jameni? Mnataka maandamano? Tunataka kujenga taifa ambao uchumi yake itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo tunauliza Raila Odinga, mambo ya kutisha serikali na maandamano, waachana na hiyo. Wewe kama vile umecheza mpira hii mfumo ya Krismasi, endelea na hiyo maneno. Tunajua una kazi ingine, lakini serikali ifanyie wananchi wa Kenya kazi ili ekonomi yetu ikae sawa sawa. Si ndio hiyo? Amesema jambo la maana sana. Amesema wale Misri, warembo wa Misri ambao wamecheza hapa, ati nilete wasichana wa hapa Runyenjes, wale ambao walikuwa ni washindi, wakuje washindane na hao. Anarome mwaga magauka. Nimugauka. Nimugauka kuona. Akoro mwauga timu ya Eretu na yanake ile irasindanire kuria Runyenje igauka guko guo wa mundu uretekania na njare yo njare guru. Aya, rebu we. Ninaona ni mwetekira. No tondo ni tukamucinda e. Tondo leu na atue tutiese kuvotwa ni taki. Twamucinda ni mugetekira. Eh. Oguo nie na mweshimi wa roko ni tukuvanga muthenya. Uria tukareta athaki anake na araki ya ere nikenda tuone njorua ni aliku kana teguo no inge nie ni ta mukurino uria wese kuroria maundu na kugu guo makorogwa mathana olende ndengerigwa no uria maundu makakarana ku mbere. Mimi napenda sana viongozi ambao wana invest ama wanasaidia vijana kwa mambo ya elimu na kwa mambo ya talanta. Ukikuja hapa siku ya leo utaona kwamba hii uwanja ilikuwa imejaa pomoni. Ilikuwa na maelfu ya watu, zaidi ya watu 4,000. Na mheshimiwa, kama leo haungekuwa na hawa watu, pengine ikawa kuna wengine pengine wangepotea njia kidogo, waende walewe, waende wavute bangi ama hata pombe, na wakose nafasi ya kuona vile ambavyo vijana wetu wako na talanta mzuri. Nimesikia habari ya vile ambavyo unashikilia vijana wako kwa mambo ya elimu. Na ndio maana sasa nikakuja hapa ili tushirikiane na wewe. Nikupatie moral. Leo mheshimiwa Roko, hii ni kazi jema umefanya. Na watu wa mbele hamukufanya makosa kuchagua huyu kiongozi. Kwa sababu hata pale bunge ni kiongozi shupavu. Aya kale ama kila gakuri ugo bunge. Nateguo. Kande mutiane guo kugitarwa list ya ndwaria mataragia. Ate mundu wake karambunge agatura maoni. Usio angate ndo majabu. Oyo wenyu ni mundu wa kuruta we. Ata pale Nairobi. Kwa sababu sisi tunafanya kazi na serikali ya kitaifa ama national government. Hivyo ndivyo tunashirikiana tukienda kutafutia watu wetu. Tukithie kumusa reria varavara. Tukithie kumusa reria mae. Na indo iria siengi. Sawa sawa. Mimi napenda sana viongozi ambao wana invest ama wanasaidia vijana kwa mambo ya elimu na kwa mambo ya talanta.
Ukikuja hapa siku ya leo utaona kwamba hii uwanja ilikuwa imejaa pomoni. Ilikuwa na maelfu ya watu, zaidi ya watu 4,000. Na mheshimiwa, kama leo haungekuwa na hawa watu, pengine ikawa kuna wengine pengine wangepotea njia kidogo, waende walewe, waende wavute bangi ama hata pote, na wakose nafasi ya kuona vile ambavyo vijana wetu wako na talanta mzuri. Nimesikia habari ya vile ambavyo unashikilia vijana wako kwa mambo ya elimu. Na ndio maana sasa nikakuja hapa ili tushirikiane na wewe, nikupatie moral. Leo mheshimiwa Roko, hii ni kazi jema umefanya. Na watu wa mbele hamukufanya makosa kuchagua huyu kiongozi. Kwa sababu hata pale bunge ni kiongozi shupavu. Aya kare ama kila gakurio go bunge. Nateguo. Kande mutiane go gitaru alisi andu aria mataragia. Ate mundu wake karambunge agatura maoni. Usio angate ndo majabu. Oyo wenyu ni mundu wa kuruta we. Hata pale Nairobi. Kwa sababu sisi tunafanya kazi na serikali ya kitaifa ama national government. Hivyo ndivyo tunashirikiana tukienda kutafutia watu wetu. Tukidhie komosa reria varavara. Tukidhie komosa reria mae. Na indo iria siengi. Tisa wasawa.